Hey, yuko, unakomba wanakuja kama nyuki mechafuka mipira. Taidi ya mbine mitano na watu wanakuja tu. Sasa ni bala gani? After muna ndio kabisa na afu kwaze. Ya kuona, kusikuwaze na ima hivi. Na mbe, ya hivyo sikini msa yondani. Na mbe, jimwane? Kuhona, sikiza, nani maze? Saidi ya fakumese ya kuhoye ya bakasa. Nani haji? Utajua mwenye, mimi nye nito kasaji chakula nne. Kuhona kwa mfungwa mwenye, haa, utamaliza mwenye kwa. Kocha nani hao? Ah, isi nukulu qualify. Voku. Kuna mpola andivuwa kubendele kwa msaidizi. Kile bendele sika nipigia cheo tunu kwa tromone ya ibu. Iyo mechi mnechezea wapi? Ile si kudini, Zambia. Lakini, atukuchia Lusaka. Kama timi jilepa Esam, jipio kwe? Mwanza. Kwa mtumeka daaga ama show, dola. Wanja wa sabaga huo ni wanja wa kifo. Atoki mtu. Pata wa mwarabu ni watu wanachinjwa. Anyantu kupekena hapa, amtoki. Uliza kwa za kabla ya mechi tokeni. Airport tunashuka tuamnei. Wewe chee, sikiza nikupe airport kwanza tunashuka. Ushaa sikiza habari hiyo. Nikwambie tumefika Zambia. Gala za tumekuja gala nini ya chakula? Kama ni national meeting ile. Nimekuja kusimama pale nje vyakula vyote vipo. Hapo na timu ya taifa Zambia walikuja na truck suti, watupe makofi mnei. Ndio tunatua na ndege. Tulikwanza na kula vizuri watu wale mgali wao, afu nyoo kwa matatizo tutapiga makofi mnei. Sasa sasa wanatujambisha nini? Wewe kutoka pale sisi tukachana nao, kaiko ni magari. Kufika hoteli, chakula cha mchana, tunakula nao. Walivyo matakusuti, wako huko. Maazi ya kasazi yu zaita kwa tabu. Kwa sababu ya niyawa kila uwe, iwe natasa kwa kujiambisha kwa simpa hata kula pamoja. Tulia, kena kutafuta mkaa. Kena kautuangwa tuangwa siyu chini siyu kaupatari. Kausaka saka kutoka pale, basaka ya kutunumeza. Kisema ya tofastazi, oi, siyo, oi, oi. Afuwe sana apulizia hama uchawu. Sawa, akapenda paka juke na, baki hoteli waka asisi. Wamu ya kula, kujiambisha tena. Kujiambisha kule, kujiambisha chakula cha mchana. Basi tulia. Maazi kena kwa mkanzu wake, tuwana bala ya chila, kwa tena na nini unga unga wake kwa jambani. Na kwa stazi, kwa hoi, hoi, kwa stazi, hoi, hoi. Hoi, kwa pale sana, katukua nubia kwa mdomu. Kwa kwa kama gire, njia ya kutokea. Kwa kumoga, kwa kukuzawa, hakuna kwa kutokea, lato upitia kwa. Kwa katukua ringia nusu, kwa napuza kwa rafata. Hey, what this man? What is my friend? Wacha tuwajambishi. Wawo tuwajambisha siku ya airport na ya chakula. Tulibakia siku tuwajambisha yao tangu mechi imeanza. Mechi ilikuwaje? Mechi ile mpaka fulani wanaongoza moja bila. Sasa kwa hivyo na rais anatembeza vitambaa na uwanja mzima unachangilia. Kaunda huyo. Moja bila alifunga adofu kwa kichwa. Moja bila. Adofu huyu Richard. Timo taifa kafika kwa kichwa samani. Baba sasa baba. Hali hapa. Swali. Adolfo alifika huko kwa kichwa. Hata kule marubiano kule sasa na wao wameshambulia sana. Dakika kama 9 tu si dakika 10 shati ya chuma. Waje mzumu umelipuka na kaunda kai samani leo. Samani leo. Meki taso. Huku. Atoma mtoto mwingine. Namjua na meki na tatu. Kwa kato mbe kitatu kwa naso hizi? Tatu. Tatu kwa kajole, kuyuko zito wa Zanzibar, afu kuna Amasha. Sasa hiyo, nini kajole chiza hii ya nefamu, kule kachiza Amasha. Huku tasa kwa mnafuna mbanine mbapa, kasa mwana nojua, kiswa lodi gatenga, mwenye atia back and bar. Afu mbuna, adefu wa kwa pale namba sita, kama kuzoea, pale, mbuna, alichiza hii ya mtagwa, namba nene salimu amidu wa kosti. Namjua salama mimi mrefu na nani? Tumewekea matolu maana tuambia hawa kama wa East Africa matolu watupu. Bora. Sasa adofu kujia kwa sababu ndio gari ndio ile ngumu adofu kwa chana banana. Bora. Saba wale sengi, tisa pita timu, kumi ya kwa sababu pale mwamili sani, fweli kwa kushoto. Timu hiyo kwa yule mdambi ya mwenye kajinia kwa jimani kwake, kajinia. Kwa sababu, imechomole wa goli hile, hajewe, kwa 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 Hali kwa kona, wakawa hote mejia wa matoru, wametoka toka mbukujo. Kwa kusi katembea lako, tembea lako, kini kukakamata, kaipigia laka. Kisa tino kupeke ya kika kontro, katengeneza hivi, andi fenda wa hivi. Hakatia ndefu, da, timu wakonduka na ukwambio. Mjia kumuna nani, kafala kama kujaribu. Lweki pakaluka tani yake ndani ya kamba. Ni fly hiyo. Wajo, sasa wale, wakona da. Iyo, tunafuka badaka kumi mpila kuisha.
Asa kwa mimi nafuka goli la jioni ule. Asa ndio ndio kwa sababu ule ya karata kipata la pili. Eh, ah, uliza sana kwa kwa cross na kwenda nje mimi nimeruka kwa kudurukia kwa kamera. Nimedai nimekula maruka na mimi nimekosa nikaa kaangukia na wale kwa kamera ile. Ngoja pia wote. Mungu, utakambia tu kwa dai. Kuna kutua ni katika mili ya watu wa kwa mba sana ni yutu niti melebele kwa kwa hiyo kipita mili ule uwa sikuza kuruka mze kwa hiyo ule uwa nji kwa hiyo ulelukia watu kwa sikuza kwa hiyo kwa hiyo nita ni uwa ule mika lasa nikanya kwa hiyo mwoli kwa hiyo shambuya wa chuli ya wana shaka siri kwa hiyo kwa hiyo shambuya sana kwa hiyo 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 kwa hiy